And I would recover Angamono to meet the Lord to do all in might, in all power, to be ready for its appearance. Number 8. Accept the biblical teaching of the spiritual gifts. I believe that the gift of prophecy is one of the identifying markers of the Number 9. I believe in the catalogous teaching. It's my purpose. You stop up the chance for the
yameshapita. Turudi ndani ya Yesu. Fuata nyayo zake Bwana milele zote. Baba asante kwa Evans. Naomba kubariki katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amina. Haya, hongesi. Nadi ni yeye roho, no? Uchilokorali. Enda ichi angarugoro. Baba asante kwa ndugu yangu Brian. Naomba kumpatia katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amina. Thank you. Mama kuangalia. Unaitwa? Millicent. Baba asante kwa Millicent. Naomba kumpatia katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. This is my best friend. Naomba kumpatia katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amina. Baba asante kwa mtoto Ryan, naomba kumpatia katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Yenda alino korobano ko chechiri ari kibanda ro. Watu sio yo watero. Baba asante kwa Douglas, naomba kumpatia katika jina la Baba, jina la Mwana, na jina la Roho Mtakatifu. Amina. Change with Bangladesh.
Baba Santo kwa Santos, naomba kumbasa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Santo kwa Aaron, naomba kumbasa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Thank you.
Baba wetu shemali pa juu sifa na shukrani zikuendee kwa sababu ya ubatizo ambao umeanza kufanya siku ya leo. Naomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza wote hata wenye ubatizo baba. Waweze kupata nguvu na waanze Ukristo hadi mwisho wa dhahari katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you.
kwa sababu